Yes, mambo vipi bwana? Au mtakuwa mpoa? The nyota hapa travel agents, au do star. Yes, nisharudi zangu Marekani, niko Marekani sasa hivi. Chekiane mapema kwa processes zetu za visa, documents na mambo mengine kibao, eh. Niko hapa kwa sababu yenu kuwasaidia. Na nimekuja Marekani kwa wiki hiyo moja. Kwa nitakuwa Marekani kwa wiki moja tu. Kishaisha hii wiki moja, nageuza narudi Bongo, tukutane ofisini kama kawaida. Mambo yetu yaende sawa kama kawaida, eh bwana. Weka appointment mapema. Weka na wewe kwenye listi. Jumatatu ufike ofisini mapema tuendeleze harakati ndugu yangu, eh bwana. Niko Marekani kama siku tano tu hivi au wiki moja. Mimi mwenyewe naamua, ni maamuzi yangu. Nikae wiki, nikae siku tano, nikae siku mbili. Ni kwa sababu maisha yangu yapo katika ile point ambayo yani naamua jinsi gani nataka kuishi. Umeshanipata? Na ndio ilikuwa ndo kama dream since long time baby. Finally ndo lifestyle ambayo naishi kila siku. Tuko pamoja, niko Marekani. Na nisharudi babeni, ni check tuweke mambo sawa, mambo yaende vizuri, kila kitu kiende vizuri. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hala.